Wataka watu wanaumezea mate ardhi ya umma katika kaunti hiyo wazuie au wapoteze fedha zao. Alitaja wadi ya Gatongora katika kaunti ndogo ya Ruiru ambapo eneo kubwa la ardhi ya matumizi ya umma iliyokusudiwa kwa mpango wa ECD na miradi nyingine imeuzwa kwa watu binafsi. Akizungumza katika shule ya sekondari ya Kihunguru ambako aliongoza utoaji wa hundi za barua kwa wanafunzi wanaohitaji, Wamatangi amesema kwamba utawala wake hautaruhusu ama kukabidhi sehemu yote ya ardhi chini ya mamlaka yake. Wapo sikishika hapo na haya sasa mwingine kama uko hapo tupigwe kapicha, hata mimi nitaonesha watoto jioni tulipigwa kapicha na nyinyi. Haya ndio hiyo. Sasa hiyo ndio ile hapo ya Kumari. Wapi hii ya Morera Secondary? Kuna mzee wa Morera? Kuja ndugu. Oka. Tupigwe kapicha moja hapa pamoja. Kila mtu ako na mahali yake na anajua kwa sheria ya nchi na hii kaunti. Kama mmegawa ardhi kama hii na wananchi wanakuja kuishi, lazima kubakie ardhi ya kuhudumia wananchi, ile tunaita public land. Ama tunatengeneza zile hospitali za watoto wetu, viwanja kama hii ya watoto wetu kuchezea. Lakini watu wengine, na mimi nataka niwaambie nikiwa hapa Gatongora, kwa vile hapa Gatongora ndio hii watu wamezidi, hii mchezo waache. Ule gavana ako kwa kiti ni gavana tofauti, sio wale walikuwa mbeleni. Hapa Ruiru constituency tuko na idadi kubwa sana ya watu. Na ukiangalia katika constituencies zile zote tuko nazo 290. Ruiru iko na ile idadi kubwa sana ya watu. Na kwa hivyo mimi ningetoa wito tuweze kupewa constituencies zingine mbili. Tuwe na Githurai, tuwe na Ruiru, na pia hapa Ruiru East tupewe. Watoto wote tuweze kuwaweka na nia ya kukua, they are not there kutumika ama kujitumia wao wenyewe ili watu wengine wafaidike.